wachanga kunani. Mambo ya kuwa sawa. Unachopenda ni nachopenda haviendani. Kuachana kawa dawa. Tupunguze kuzozana. Zile pressure za kila siku hivi kwa nini? Labda nyota hazikuendana. Yeah. Yes, it's winter again. Papere. Sindio? Yeah, it's winter again. Karibu kwenye show. Poa sana. Ni karibia na shukuru. Baridi baridi huko Nairobi da. Ah. Kwani unatoka wapi kwenye kuna joto? Hebu tuambie. Kiswahili. Kiswahili yake. Sasa sikia tu. Najua lakini si to specify mali. Anyway, kindly tupatie introduction yako, tuambie unatoka wapi na umetuletea nini leo. Yeah. Kwanza kwa majina kamili naitwa Ramadan Mnyaka Omari. Nyumbani ni Mwatate pale 00006 Taita Taveta County. Lakini kwa sasa tuko kule Mombasa tunafanya kazi ndani ya Dallas Record na producer MD na Sawa Media ambayo ndo management yangu ambayo nimeleta paka hapa. Nasema hivyo tu. Yeah. Okay, sawa. So tuambie maybe jani yako ya muziki imekuaje? Umefanya muziki for how long na imekuwa vipi? Yeah, sasa roughly nina kama miaka 3 hivi. Nilianza stick tambo 2018 hapo mwisho ndo nimeanza. Game imekuwa ngumu, je, unakumbuka hapo eh? Kabla nipatane na producer MD yenyewe pia nilipambana sana. Nikafika kwa studio ikawa producer bado pia hayuko salama. So ikabidi maintain producer time pia anaweza kuchukua pale lakini anaangalia uvumilivu wako, unaelewa, unaanza kwa pale bench kwa muda kadhaa. So kuna muda nilikuwa bench kwanza nikatulia nikisoma. After hivyo ndo kazi tukaanza sasa. Yeah. So unasema umefanya kazi na umemwita producer nani? MD. Yeah. Umefanya kazi na yeye in all your projects ama ni specific projects peke yake? Kazi zangu zote. Kazi zako zote. Mbona una feel ni dia kufanya kazi na producer mmoja peke yake? Yeah, anasema huwa ni poa. Juu ojo mtoto akizaliwa huwa lazima ufunzwe kwanza na mzazi. Jinsi vile tunyo mpaka uje kutembea. So unasema pale vile sisi unajua ujui chote kila kitu. Kuna vile unajua kuna vitu ujui. So the more utarukaruka utapata kila kitu. Ni poa ni ukae mahali pamoja ufundishe ukomae. Juu unaona hata yani music kama soka. Kuna vile unaona mchezaji fulani unakuta ni mkali mahali fulani. Lakini unaweza kukuta akitoka ile timu akaenda akapotea kabisa. Yeah. Kuna kitu fulani huiko hapo. Tusa kama ile bondi imekubaliana inabidi unatulia. Yeah. Okay. Baadaye utabadilisha producer ama bado utaendelea kufanya kazi na MD? Yeah, inshallah kazi zingine zikitokea producer nyingine. Ukisha si umesema hapo unafunzwa na kukua nurtured. Ukisha iva sasa uko sawa, umejua tricks za game. Yeah, lazima. Lazima pia hata sasa kuna kazi ambayo tumefanya na producer tofauti. So kuna vile lazima ni pia lazima kugrow yeye mwenyewe pia anajua. Kuna vile wakati fulani nitakuwa siko na yeye. Pia yeye binadamu. Kuna wakati atakuwa na makazi yake mengine inabidi pia sinafanya mengine. Yeah, so ana anaacha hiyo muziki. Akiacha kani utaacha kunini? Hawezi. Itabidi utajituma. Yeah, anasema hivyo. Okay, sawa. Sasa hii una focus kufanya single projects ama unapanga kufanya collaborations? Kwanza sasa hii kwanza nataka nipige single kwanza kwa muda kadhaa. But collab zitakuja pia. Najua watu wengi wananiuliza wewe unataka collab lakini kuna moja already ushafanya. Yeah, ziko collab ambao tumefanya lakini hazitoka kwa sasa. Yeah. Okay. Ndiyo. Sawa. So tell us a bit about itabidi ukubali tu. Yeah, itabidi ukubali. Nasema ni ni nyimbo ambayo ina story ambayo inamaanisha ni mkuhusu mapenzi yani. Mapenzi ambapo ni pale unapendana na mpenzi wako. Unaenda unachana naye. Ukachana naye inamaanisha usiende kumtangaza kwa mabaya. Juu kuna mazuri yako pale pia alikufanyia. So inabidi yani ukubali yani matokeo kishatokea wewe kubali tu. Usiende kutangaza huyo alikuwa haezi game. Huyo alikuwa hivi unaelewa? Alete shangwe. Yeah, ndio hiyo topic nilizungumzia hapo. Na hiyo ndio latest song umefanya. After hiyo nini unatutolea? Yeah, after hiyo kuna ngoma inakuja soon. Soon ni lini? Mwezi utaisha kuna ngoma inakuja. Yeah. Okay, sawa. Umetaja Sawa Media. Hiyo ni kampuni yako ama management? Management. Sawa. Ndio shiriki hapa na video sana. Ndio. Unaweza advise wasanii wako na managers? Yeah. Nasema unaweza kuwa nao japokuwa wengi wanalaumu sana wa management lakini nasema huwa ni uhusiano wenu vile mnahusiano. Mahusiano yenu vile yako poa. Kama yako poa, well and good, nafanya kazi tu.
Ndiyo. Wewe hujapata na manager ama mtu mbaya mwenye amekuibia pesa. Unajua tumesikiza story mingi sana kama hizo. Watu wameibiwa pesa yani, mpaka wanaamua achane na mziki. Ya, iko hizo, lakini mimi bado yetokia. Uja patana. So ujua pia nasema na mini mgeni bado. Sema, sitaki. Na sitaki, siombi kwanza. Siombi toke. Usha isikia mtu wamesema, misi jai biwa simu. Wiki moja itaisha. Kameenda. Ndiyo. Mina umba ni sitokia kabisa. Sawa, sawa. So tuliko tunauliza audience yetu leo. Ukona chance ya kubadilisha kitu moja. Ikue 100 shillings. Permanently. For life. Nini hiyo? 100 shilling. Kitu balishi 100 shilling. Ikuwa tu, as in kitu yenye nauzo ama inafanywa nini, bora ukinunua ni 100, ikuwe ni nini, ikuwe ni nini. For life. Bora tu ikuwe ni 100, nini waza badilisha? Ani kitu ni balishi, kama anasema kama... Price. Kama mkate ni chwani, useme 100, lakini for life, so itakuwa tu ni 100. Haitawai badilika, haitawai inda jua itaenda chini. Ni 100 for the rest of your life. Tricky. Tricky sana hiyo. Production. Production ya... Studio. Charges na kwa ni 100. Iyo ni 100 kutia hiyo. Lakini sasa japo, si tukupali studio jua. Ukiwanda label, inamana ulipi studio. Lakini najua ile kazi. Jule ngomanga kwanza nakumbuka ile kwa ngumu wani ile kutafute doa ndo ulipe. Ni kweli, mina zasema kweli kama hiyo wanaweza kubali hiyo 100, hiyo 100. Ni sawa, hapo sawa, watasaidia wasanii wengi sana. Wengi sana watasaidika hapo. Sawa, sawa. So, nizambia watu watapata wapi your music and your next projects pia. Ya, kila mahali nipata kwa Winta, Winta Rahalimz. Facebook ni Winta Rahalimz, Instagram kila mahali, YouTube pia ni hivo hivo. Oksa chitu Winta. Sile ya kizungu ambame. So, mwajua tuwengu wanadhani Winter pia ni mili ambayo. No, Winter inamanisha Win Target. Win Target. Yeah, Win Target. So, nilifupisha kwa Winter. My target is to win, yani. Yeah. Vipi tunafanya naomba ni ushindi, yani. Nasi ungeanza na kutuambia hivyo, kutuambia na ituwa Winter. Okay, sile unadhani misha ipata. Tumejua lakini. Win Target, yeah. Ndo Winter. So, minawambia sile Winter shule ni W-I-N-T-A, Winter. Najua mi by the way. Yengine ni Rahalimz. R-A. H-A-L-I-M-Z, Rahalimz. Rahalimz majilangu kamili tu. Ni Ramadan, Mnyaka Umar, ambali. Kuna vile nilichanganya mwenye kawa? Rahalimz. Rahalimz. We, kwa msanini kukua creative. Lazima. Lakini hata mi nikiangalia ngoma, I think nilita after Winter. Winter ya Winter. T-R-T-R. Now I know, and now you know. Winter. Any shout-out tukimalizia? Ya, shout-out kwa kwanza kwa Napoleon. Unasema amesupport sana hadi siku fika hapa pia. Juu tulifanya naye kazi, ni mzungu ambaye alifanya naye kazi moja collab ambayo inaitwa Leo. So shout out kwake, shout out kwa timu nzima ambayo inanitazama, najua watu nimbani taita kule, najua wako hapo wanacheki tu. Naambia nawapenda sana. Shout out kwa timu nzima ya Dallas, my classmates wangu ambao tumesoma nao. Shout out kwa paka director wangu leo visa ambaye niko naye hapa. Nasema shukrani sana. Alafu shukrani zaidi kwenu. Kwa kunihusu kitu rahisi pia. Ama vipi, nashukuru sana. Karibu, karibu sana. Asante. Sasa kuhusu wataita, sinasikianga wataita ni wasichana wataita ni warembo sana. Allah. Tunajua moja. Ama isamibu. Ni kweli. Ni kweli. Wataita kule ni. Wasichana kwetu ni wazuri yani. Unyo na wajua ni wengi yani. Ndio maana unaingia Love Songs pale. Ni wengi? Inabidi ya. Nikienda pale sio hiyo ndakuenda kwa lucky. Hawezi kwa sani. Ule shino kuchagua kwa sana nani. Shout out to Vivian Degwa Jio Story. All the way from Taita. Salimini Vivian. Tutamsalimia. Okay, asante sana kwa kukam through. Tuna appreciate time yako. Na pia timi yako pale. Umesema director na mrembo ni nani? Director na manager wangu. Whole team, I tell you. Manager wangu ito fit brand. Sawa, sawa. Asante sana. So up next ni Winta Rahalimz. Itabidi kubali. Yes.